habari kuhusu huyu Danieli pale nchi ya Babeli. Mungu alimjalia kupata basi kibali machoni pa mtoashi nchi ile ya Babeli. Kisa kimoja kwa kweli ninapokitafakari kuhusu huyu Danieli pale nchi ya Babeli. Mungu alimjalia kupata basi kibali machoni pa mtoashi nchi ile ya Babeli. Bwana Mungu nakuomba uisho matengenezo, ninguwe na kufanyia kazi mda ungalipo. Kama kijana Danieli alikuinua juu pale nchi ya Babeli bila kumezwa na dhambi. Bwana Mungu nakuomba uisho matengenezo, ninguwe na kufanyia kazi mda ungalipo. Kama kijana Danieli alikuinua juu pale nchi ya Babeli bila kumezwa na dhambi. Danieli na vijana wengine wa Kiyahudi walipoagizwa kunywa na kula kile chakula, chakula cha kifalme waliomba mtoashi awape ruhusa hao wasijitie najisi. Danieli na vijana wengine wa Kiyahudi walipoagizwa kunywa na kula kile chakula, chakula cha kifalme waliomba mtoashi awape ruhusa hao wasijitie najisi. Bwana Mungu nakuomba uisho matengenezo, ninguwe na kufanyia kazi mda ungalipo. Kama kijana Danieli alikuinua juu pale nchi ya Babeli bila kumezwa na dhambi. Bwana Mungu nakuomba uisho matengenezo, ninguwe na kufanyia kazi mda ungalipo. Kama kijana Danieli alikuinua juu pale nchi ya Babeli bila kumezwa na dhambi. Danieli na wenzake waliepuka unajisi, wakapewa na wakala mtama na maji kunywa. Baada ya siku kumi nyuso na miili yao ilikuwa menenepa zaidi kuliko wote. Danieli na wenzake waliepuka unajisi, wakapewa na wakala mtama na maji kunywa. Baada ya siku kumi nyuso na miili yao ilikuwa menenepa zaidi kuliko wote. Bwana Mungu nakuomba uisho matengenezo, ninguwe na kufanyia kazi mda ungalipo. Kama kijana Danieli alikuinua juu pale nchi ya Babeli bila kumezwa na dhambi. Bwana Mungu nakuomba uisho matengenezo, ninguwe na kufanyia kazi mda ungalipo. Kama kijana Danieli alikuinua juu pale nchi ya Babeli bila kumezwa na dhambi.